sikia watu wengine wanasema ati oh sijui wanaume wenye wameoa washonewe uniform. Uniform kitu gani? Mnataka sisi wengine tubaki na kina nani? Kenya sasa hii ratio ya wanaume kwa wanawake ni 1 to 8. Sasa mimi nipate ati mwanaume yako na bibi ananiambia I'm married, you are married, dawa na wengine 7 wenye wanafaa ukoe wako unapeleka wapi? Just give them your name. They don't want you. After all, it's not you we want. We can go buy Dickens. We just want that title. Mimi pia na floss na fulani. Kwani iko nini? Hakuna tena mambo ya kusema ati sharing. Sharing is caring. Kama ni wako, mfungie kwa nyumba. Na huyo mwenye aliumbwa na Mungu ni wetu sote. Hata Yesu si ni wetu sote. Hata Mungu hakusema ati mtoto wake ni wake peke yake, alimtuma huko akakuja akatusaidia sote. So Bwana ni bwana ya kila mtu. Mimi nikinipata na bwana wako usiniulize. Mngoje kwa bedroom umuulize. Mimi ndakuuliza. Unaniuliza kama nani? Kama ni wako mfunge na kamba. Kwa hivyo mimi usinipate na bwana yako uniambie ati bwana yangu. Na mimi bwana usikuje kunitongoza uniambie ati I'm married. Ama nikutongoze uniambie you are married. If you are married katalia kwako. Mimi nikikupata kwa barabara, wewe ni wa kila mtu. Napita na wewe. Mimi siwezi kuwa nateseka hapa na nyegezo na ati wewe huko unaniambia you are married. Married by foot.